Kichocho almaarufu bilhazia ni ugonjwa unaosababishwa na aina ya minyoo. Watu hupata maambukizi ya ugonjwa wa bilhazia kutokana na mabuu ya minyoo haswa katika maji, kama vile wakati unapofanya kazi, unapoogelea, unapovua samaki au kufua nguo. It can be prevented by avoiding those water sources that have the disease. Man actually contributes to the transmission of the disease by if they don't use proper waste disposal. Kutokana na ongezeko la ugonjwa wa bilhazia nchini, Wizara ya Afya ya Umma kwa ushirikiano na shirika la Mark na lile la afya duniani WHO walianzisha matibabu katika shule humu nchini. We are hoping to do these treatments every year in school, through schools, where we can get this age group until the disease is no more. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Mokou maeneo ya Kirinyaga walikuwa wa kwanza kupokea matibabu kutoka kwa Wizara ya Afya ya Umma. Use of toilets is very important in the prevention of bilhazia in this country, apart from treatment. Ni hapa ambapo tulikutana na Marcles Mwai mwenye umri wa miaka 9 na mwanafunzi wa darasa la 5. Nilishikwa na hiyo ugonjwa 2010 na mpaka sasa natafuta matibabu na sijapata. Ugonjwa huu umekuwa tatizo sana kwa Marcles. Nikioka na kichwa inawasha na hata nauma ni kichwa. Mpaka saizi inaendelea. Marcles ni miongoni mwa watoto wengi nchini ambao wanaugua ugonjwa huu. Ugonjwa ambao pia ni kero kwa wazazi nchini. Kwa hivyo tuko na shida sana tukiwa hapa, kwa sababu hata tukipeleka watoto hospitali hatujui ni kitu gani kinaenda, kwa sababu hatuyabiago ni kitu gani mtoto amegojeka. Tukiuliza tunaambiwa mtoto akunye dawa, naye haikunya dawa atapona. Bilhazia ni ugonjwa wa pili kwa maambukizi, ikifuata ugonjwa wa malaria kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Makala ya afya yako, naitwa Nuru AbdulAziz.